Ah, but why? Nimekanyaga kitu hapo karibu nimedhani nimekanyagana na mafi. Yeah, sasa unakanyagaje mafi hapa kwangu but why? Ah, yeah? Si nime nini tu. Sasa unakanyaga madharau acha bwana. Sasa mafi gani? Kwani mimi sina cho? Mm. Eh? Ukikuja unasalimia mtu kwanza. Okay, mambo. Poa poa ukwaje? Niko fit. Mm. Otherwise, ah niko fit tu. Umepotea jana nilipita hapo on Wednesday bwana sikukuona. Mm. Nilipita hapo kwako nikapata semeji hapo. Ah. Mm. Tukaongea ongea semeji akanipikia chai nikakunywa nikasema ah msemeji semeji amekuwa mwanamke mzuri sana. Mm. Ameweka chai hapo na mkate bwana tukakunywa mpaka bulubat. Mm. Tukapaka. Mm. Nikasema ah but wewe amepata mwanamke but wewe amepata wife. Mm. Mwanamke roho safi kama pamba. Mm. Ah mule amepata mwanamke. E, na hiyo ndio hata kitu imenileta. Hiyo ndio kataka kitu imenisumbua sana kati yako na bibi yangu. Nimesumbuka sana nikifikiria na nashindwa nini yani what is between you and my wife? Me and your wife. Mm. See your wife is a not me. You and your wife. You and my wife. Bibi yako. Mm-hmm. But wewe bibi yako ni semeji. Mm-hmm. Sasa nimesema mimi hiyo siku nilikuwa nimetoka center nikasema mm-hmm. Waje nipita hapa kwa semeji. Mm-hmm. Exodus nikuulize. Yeah. Center ukitoka center unaanzanga kuingianga wapi? Si ni hapa kwako? But why? Si nimesema hiyo siku nimekaa muda sana sijaona mm-hmm. semeji wangu. Nikasema waje. Na mbona unaonanga bibi yangu kama siko? Hmm? Exodus unajua bibi yangu akilalanga usiku nasikianga ndoto zingine bibi yangu anapiga kelele lakini kitu inanistua ni jina yako anaita. Why? But why? Sasa mimi naweza igiaje kwa ndoto ya ndoto sasa mimi ndanda. Ndio nashindwa uliingiaje kwa ndoto ya bibi yangu. Nashindwa Exodus yani nakutolea bibi kwao. Nakuletea bibi yangu alafu unatumia Exodus. Hii siku hiki tunafikiria Exodus. Ah, but wewe sasa unafikiria nini? Sasa msemeji si mtu anasalima semeji yake nimesema waje nipite hapa semeji akapika chai. Sasa mimi niingie kwa ndoto tena. But why? Watu ni watu wakubwa bwana. Kama umeshindanga kwangu Wednesday ulikuwa kwangu. Hmm? Na bibi yangu hata hiyo Wednesday usiku ndio anaomba hizi nini ndio ana ota hizi vitu. Exodus. But sisi zingine anaota sisi zingine mimi kama semeji yake anasema ah semeji ni mtu mzuri na wewe pia unasema omeratrotong but why sasa katakata braba nitakukatakata kama unataka kuzoea na mimi vile nafikiria Exodus hautatoboa but why sasa juzi sasa ukioa sasa unatakanyaga vibaya usikuje kwako jumbe usikuje but why sasa mwanamkuje sitaki kwako sikutaki kwangu sasa jumbe hao sikutaki kwangu but why usikuje. Sasa batu ukileta bibi za yule unatukua. Au kujua huyo bibi before nimlete. Wachana na. Sibu tena kuja batu. Wachana na yeye. Ah, but sasa mwanamke anafanya tusikue ma. Last time nikikuwa na malaria ni ulifika kwangu. Last time nikikuwa karibu kukufa. Exodus ulikufa ulikuwa kwangu. Kama huyo bibi yuko. Nilikuwa busy but. Eh ulikuwa busy. I'm sick you are busy. I'm dying you are busy. Lakini nimeleta I'm married you are not now. You are not busy now. No. But why? Sasa when I'm married you want to share my wife with me. Jaribu. Nitaku. Chinja mimi. Matuwe sawa mimi mwanamuke. Mta kuchinja mimi. Matuwe. Mina utuwa nipiga juwa mwanamuke buwana. Exodus. Sasa juwa nini buwana. Matuwe sini mekuja. Ukitaka kujua. Mimi ni nani. Na ukichaka kujua kitu nilifanyia unyango 1993. Matuwe. Jaribu. Unijaribu. Matuwe sasa muta hizi salimia. Nisiwai kukuona kwa geti yangu kwanza. Nisiwai kukuona kwa geti tu kwa mlango yangu. Na hizi kwe kitu nafikiria. Uzi kwe unashare bibi. Atuwa imiwa zimbunu unanifikiria bibi. Sini mekuja kukusalimia. Sitaki. Tukome. Sasa nisikuje kwa. Tukome. Kitu nafikiria isikuwe. Sawa. Usikuje. Kwangu unakuja kufanya nini. We ni mwanaume, mi ni mwanaume. Kila mtu akae kwake bwana. Sipo. Kila mtu akae kwake. Ubeste ilikuwa kati yetu ni kama tujaoa. Tushaoa. Tuwachane. Sitaona uwe wanaume wenye. Wameoa na bado nina beste ya kimengine anakuja kutembelea bibi ya mengine. Abro Tony